kuna RRI inayoendelea katika kaunti yetu na hivyo hivyo katika Kenya nzima. Tunazikagua zile primary schools kuangalia miundo misingi iliyoko na kupendekeza kile kinahitaji kufanyika ili ziwe tayari kwa kuwapokea hao wanafunzi. So it's something that is ongoing. Nyingi si ati ziko tayari sana kwa sababu mnavyojua ni kwamba hakuna primary school iko na laboratory na vifaa vingine vya aina hiyo, na hiyo ndio sababu hiyo RRI inaendelea ili tukaweze kuorodhesha mahitaji ya kimsingi yatakayohitajika kuwekwa kabla hazijakuwa tayari kuwapokea hawa wanafunzi. Maybe let's put it at around 60. Around 60. So the remaining 40% must be worked on. Lakini ni ujumbe tunaotoa kwa wanafunzi wote. Wamakinike masomoni. Wasije wakajuta baadaye. Unajua kuna msemo unaosema barabara iitwayo sijali inaenda kwa mji ujulikanao kama laiti ningalijua. The road called I don't care leads to a city known as I wish I knew. Wanafunzi wawe watu wa kujali, wamakinike, wazingatie masomo yao. Huwa tunaona saa zingine wanafunzi hata wakati shule zimefunga, wengine hata wanahusika kwa uhalifu, wengine wanahusika kwa mihadharati, wengine wanahusika kwa bangi na vitu kama hivyo. Wanafunzi, huu ni wakati wa kuzingatia masomo yenu ndipo baadaye mkaweze kuwa watu wa maana katika jamii.